na misingi fulani ya kiitikadi, na wengine huita ni ya kiideolojia. Katika itikadi kuna dini mbalimbali. Duniani leo hii wanakisia kuna zaidi ya dini 1400, zikiwemo zile dini kubwa kama vile Uislamu, Ukristo na nyingine. Lakini ndani ya dini moja kama vile Uislamu mna madhehebu mbalimbali, yote yamejengeka katika misingi ya kiitikadi. Na kujengwa kwa madhehebu ndani ya dini moja ni ishara ya kuwepo na tofauti ndogo ndogo za kiitikadi ndani ya ile dini. Lakini vile vile hata ndani ya madhhabi moja mna tofauti, kuna mirengo tofauti ndani ya madhhabu moja. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wako katika mapote mengi, Mashia wako katika mapote mengi, watu wa tasawuf wako katika makundi mengi sana. Ukienda kule Afrika Magharibi, ukienda mpaka mashariki ya mbali kule Indonesia, ukija huku kwetu. Mimi binafsi nimekulia katika madrasa ya tariqa ambayo pengine hata wengine hawajawahi kusikia jina lake, at-tariqatu ad-Dandarawiyya, ambayo asili yake ni Misri. Kwa hiyo tariqa ni nyingi na mirengo ni mingi. Hali kadhalika kwa ndugu zetu wa Kristo, kuna Ukatholiki, kuna Uluteri, kuna Anglican, na kila siku kuna madhahabu mpya zinazalika. Lakini hata itikadi za kisiasa na za kiuchumi, itikadi kubwa tunazozifahamu ni itikadi ya kisosialisti na kikomunisti, ambayo ina mrengo wake katika mambo ya kuendesha uchumi wa watu. Itikadi za kibepari za kiliberali ambazo ndo zinatawala dunia leo hii, na zenyewe zina mtizamo wake katika kuendesha uchumi wa watu na katika kuendesha siasa za watu. Lakini nukta muhimu katika haya yote ni kwamba kila mmoja katika hao anasema innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza. Kwa hivyo hata masalafi wale mawahabi wanaitwa as-salafia siku hizi, kuna mapote na makundi mbalimbali yanatofautiana ndani ya usalafi wenyewe, lakini kila mmoja anasema innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza. Kwa hivyo mkiitwa nyie ni watu wa bid'a, ni kwa sababu anayekuiteni nyie ni watu wa bid'a kwa kufanya maulid anaamini kwamba yeye anatengeneza. Sasa kuamini kwamba wewe unatengeneza sio tatizo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Kwa kuwa suala ni la yash'urun, inawezekana kabisa akaamini yuko katika haki lakini yeye haisi. Kwa hivyo hilo si tatizo. Tatizo kubwa ni pale unapoamini kwamba asiyekuwa wewe ni mufsid. Madhali anatofautiana na wewe, yeye anaharibu, wewe peke yako ndio unatengeneza. Wazee wetu kwa nini walishikamana na ukomunisti na usosialisti katika kipindi cha uhuru, kupigania uhuru? Ni kwa sababu ubepari uliwaganya watu katika makundi na matabaka. Wao walipokuja wakasema tunataka classless society, tunataka society ambayo haina matabaka, tunataka kupigania utu na ubinadamu, tunataka kufanya watu wote wawe sawa. Kwa hivyo wazee wetu kama kina Nyerere na kina Kwame Nkrumah wote waliamini kwamba ukombozi wetu katika kutengeneza haya mambo yalotusibu ya wakoloni mabepari ni kushikamana na usosialisti. Lakini vile vile Maprotestanti katika karne ya 15 na ya 16 kule Ulaya
walipopambana na Makatoliki walisema innama nahnu muslihun, wanakuja kutengeneza kanisa lililoharibika. Na hivi ndivyo kila mmoja anavyoamini. Mwaka 1992 mtaalamu mmoja wa Marekani aliandika kitabu, kiko katika mitandao kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu. Bwana huyu anajulikana kwa jina la Francis Fukuyama. Jina la kitabu Nihayatul Insani au Nihayatut Tarikh wal Insanul Akhir. Sasa tumefikia mwisho wa historia na sampuli ya mwanadamu wa mwisho atakayekuwepo ni huyu wa sasa hivi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba mfumo wa kibepari wa uliberali ndio mfumo bora, haujawahi kutokea na hautotokea kamwe. Huo ndio mwisho wa historia ya binadamu, akiamini kwamba tumefikia kilele sasa cha uhuru wa mwanadamu, kiasi kwamba hakuna fikra mpya itakayozalishwa ambayo itakuwa ni bora kuliko uliberali huu unaotawala kwetu sasa hivi. Ukisema liberal economy maana yake ni uhuru wa soko, na sisi tunaishi katika zama hizo. Demokrasia ni katika siasa za kiliberali, ambao ndio bidhaa inayouzwa duniani kwa watu wote, na anaikataa anatizamwa kama ni mshenzi, kwa kuamini kwamba islah na kutengeneza kunapatikana katika jamii za kibinadamu kushikamana na itikadi ya mfumo wa kiliberali katika siasa yao na katika uchumi wao. Ndio utaona kuna nchi zimevamiwa, zimefanyiwa vituko, vikwazo vya kiuchumi kwa sababu wamekataa mfumo huu. Sasa hawa wote wanasema innama nahnu muslihun, sote tunatengeneza, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza. Na sisi Waislamu tuna vigezo viwili. Tunaamini kwamba mwanadamu mwenzako usipompata katika dini, yani hujampata katika dini yako, utamtafuta katika ubinadamu, utampata. Kama hapatikani katika dini, anapatikana katika ubinadamu. Kwa maana nyingine ni kwamba Uislamu haukatai kila kitu kwa kila mtu, na wala haukubali kila kitu kwa kila mtu. Uislamu unakubali baadhi ya mambo ambayo ni ya kibinadamu, na kuamini kwamba haya mambo ya kibinadamu si ya kibinadamu tu, bali ni mambo ya msingi ya Kiislamu. Kwa hivyo hiyo inakupa fursa kwamba unapomkataa mtu usimkatae jumla jamala. Anaweza kuwa na mambo ambayo ni mahimizo ya msingi ya dini yako. Uislamu unaamini kwamba asiyekuwa Muislamu anaweza kuwa mwadilifu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowatuma Waislamu kwenda Uhabeshi, aliwaambia kwamba kule kuna mfalme ambaye hadhulumiwi yoyote mbele yake. Lakini alikuwa Mkristo, alikuwa ni katika Orthodox Church, lakini Mtume alisema hilo, na kwa hakika hakudhulumiwa. Hakuna sahaba yoyote aliyodhulumiwa. Lakini Uislamu unaamini kwamba sifa ya ukarimu sio sifa maalumu ya Muislamu peke yake, ni sifa nzuri ya kibinadamu. Ndio maana yule kiongozi wa kabila katika zamanul jahiliya aliyojulikana kwa jina la Hatimu Tai, aliyekuwa mkarimu sana. Pindi ambapo mabinti zake walitekwa mateka katika vita wakati wa Bwana Mtume, kisha wakafika mbele ya Bwana Mtume, wakamwambia Bwana Mtume, sisi baba yetu alikuwa mkarimu sana, ilikuwa hamrejeshi mwenye kuomba, alikuwa anasaidia wasafiri, anafahamika kwa ukarimu. Mtume aliwaachia wale mabinti kwa sababu ya sifa ile ya baba yao. Mtu ambaye aliishi katika zama za kijahilia na mtu ambaye hakuwa Muislamu, kwa sababu
Uislamu unaamini kwamba ubinadamu ni jambo la msingi kabisa, na dini yetu imekuja kuhimiza ubinadamu, kuhakikisha ubinadamu unakuwepo na kuepuka uhayawani. Kwa hivyo kuna mambo ya kibinadamu ambayo ni ya msingi sana, lazima yawepo. Sasa mbali na kuwa katika dunia tunayoishi kuna wenye kupotosha wakiamini kwamba wanatengeneza na hawahisi hilo, lakini Qur'ani inatufunza kwamba kuna wenye kupotosha na wamedhamiria kupotosha. Na njia inayotumika sana katika upotoshaji ni zile mafahimu, ni zile concept, ni zile dhana mbalimbali, ni yale maneno na istilahi ambazo zina maana chanya, zinapotumika lakini kwa lengo hasi. Yani maana ni nzuri, lakini mtumiaji mwenyewe amedhamiria maana potofu. Na dunia imetufikisha hapo. Katika mambo mengi ambayo sisi tunayaandama na kuyafata ni mambo yaliyotengenezwa, mabongo yetu yakashawishiwa kwa sababu yana harufu nzuri, yanavutia, tukayakwaa mambo yale. Na sisi tukawa ni wapiganiaji mambo yale, bila kujua kwamba chini ya uvungu wa mambo yale pamefichwa dhana potofu, maana potofu na malengo potofu. Ndipo ambapo tumefikia sisi walimwengu, na hasa kutokana na itikadi zinazotawala dunia leo. Na mimi kwa muda mfupi huu nitagusia dhana moja tu, na kwa sababu muda hautoshi, na kwa sababu tunaishi katika kipindi cha uhuru unaoitwa uliberali, liberal economy, liberal society. Jamii zetu hizi ni jamii zinazopigania uhuru, zimeuziwa dhana ya uhuru. Ndio utaona watoto leo hii wadogo wamefundishwa kwamba hizi ni haki zenu, na hizi haki zenu mnaweza mkazidai kwa yoyote vyovyote vile, hata akiwa ni mzazi, hasa katika jamii zile zinazoitwa kuwa zimeendelea. Na tumewahi kusema katika moja ya majukwaa, liberty ni uhuru. Uliberali maana yake ni uhuru, lakini si kila uhuru ni uliberali, na wala uliberali si kila uhuru. Uliberali ni uhuru kwa mtizamo wa mabepari, na Uislamu nao una mtazamo kuhusu uhuru. Kwa hivyo tukifundishwa kwamba uhuru ni huu tu, alafu si tukauchukua kwamba ndio bidhaa pekee, tutakuwa tumeingizwa katika mafhumu za wengine na tumeiacha ile mafhumu yetu pembeni. Kwa mfano, nchi zetu zinaitwa ni secular states, ni nchi ambazo si za kidini. Na lengo ni nini? Kwamba watu wote wawe uhuru. Na kwamba katika nchi zetu hizi tunaelezwa kuwa sisi wanadini tuna uhuru wa kuabudu. Tuna uhuru wa kuabudu. Na serikali haina dini. Ni kama refa anaisimamia wanadini wafanye ibada kwa uhuru. Na kwa sababu kuna historia ya kukua kwa mfumo huu wa kiliberali ambao ulikwenda sambamba na kukua kwa mfumo wa secularism, ambao maana yake ni kutenganisha baina ya dini na maisha ya kila siku, baina ya mbingu na ardhi. Ni kuamini kwamba mwanadamu ndio center ya mambo yote. Hakuna haja ya revelation knowledge, wahai, hakuna haja. Ndio asli ya kukua kwa usekula. Sasa katika hali kama hii, tunapoambiwa kwamba tuna uhuru wa kuabudu, matarajio yetu yalikuwa kwamba yule mwenye ibada yake ndiye anayetakiwa atoe maana ya ibada. Lakini anayekupa uhuru wa kuabudu amekupa na maana ya ibada pia. Yani kakufinyia, akakugaia, akakwambia hii ndio maana ya ibada. Kwa sababu lau kama angempa Muislamu uhuru wa kusema kwamba haya, mimi nina uhuru wa kuabudu, ibada ni nini maana yake kwa mujibu wa Muislamu, angegundua kwamba habakiwi na chenchi.
yani ungemfilisi, kwa sababu ibada ndio ile wa maumiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina, kisha inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Haya, kuna wakati gani utaacha ibada wewe? Kwamba swala yako na amali za zote za hija na nyingine na uhai wako na kifo chako vyote vinahusisha ibada. Maana yake ni kwamba hutombakizia yule secularisti chochote cha kukufanyia wewe, ikiwa wewe ndio utakayetoa maana ya ibada. Kwa hiyo kakupa uhuru wa kuabudu, lakini akakupa na maana ya ibada, kwamba ukienda sokoni wakati ule hauabudu wewe. Na ibada zinatakiwa ziwe kanisani, ziwe misikitini na ziwe katika nyumba za ibada. Nje ya pale hakuna ibada. Na hivyo ndivyo tunavyoishi katika ulimwengu tuliokuwa nao sisi. Na utagundua kwamba ile maana hata ya jihadi iliyouzwa kwetu, ambayo tunaifahamu sasa hivi, ukiitwa wewe ni katika mujahidin, na wewe mwenyewe unaogopa. Yani Muislamu kuitwa ni katika mujahidin, yeye mwenyewe anashtuka kwamba hapana, mimi bwana sie, kwa sababu tumefinyangiwa maana mpaka tukaelezwa kwamba mujahidi ni mtu mbaya. Lakini wale waliotengeneza dhana ya mujahid na mujahidin kuwa ni dhana hasi, wao walikiti nao, wakawatengeneza, wakawapa pesa, wakawaalika katika shughuli mbalimbali, bali waligaia mpaka misahafu. Nani anajua kwamba rais wa Marekani wakati ule Ronald Reagan alikaa na mujahidina White House akipanga mikakati ya kumuondoa Mrusi pale Afghanistan. Kwa hivyo walialikwa katika ikulu wa Marekani, wakakaa vikao na wakapanga mikakati ya kwamba namna gani watapambana pamoja. Akapewa pesa, akasaidiwa hata pale aliposema kwamba anahitajia Qur'ani, walichapishiwa Qur'ani. Takwimu zinaonyesha kwamba walipewa takriban bilioni 3 dola kuanzia mwaka 1979, ambao ilikuwa ni pesa nyingi sana. Lakini walipewa kwa ajili ya kupambana na adui wa Marekani. Na wakati ule Marekani alimtizama kwamba huyu bwana ni mkombozi wa nchi yake, akatangazwa hivyo. Japo alikuwa akifanya kazi ya kukomboa vile vile maslahi ya Marekani. Sasa uhuru tunaouziwa sisi leo hii, na neno zuri hili uliberali, na sisi tunalipenda sana, na ndio maisha yetu ya kila siku sisi tunakwenda nalo, na serikali zetu zinaendesha mambo kupitia hili. Ndilo lilotupeleka katika uhuru wa kuwa hayawani vile vile. Kwa mwanadamu yuko huru vile vile awe mnyama. Na neno hili katika mwaka 1960 mpaka 70 lilizalisha dhana mpya ya ajabu inayojulikana kwa jina la sexual revolution, sexual liberation, uhuru wa ngono. Nao ni uhuru, na ndo haya tunaishi leo hii, kwamba mwanamke yuko huru kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, hali kadhalika mwanaume. Katika nchi zetu sasa hivi, sitaji majina, kuna nchi ukikaa na mwanamke miaka 2, hata kama hamjafunga ndoa, kisheria inatambulika ni ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhuru. Hakuna haja ya mafungamano na dini. Yaani wakati huo Ukristo hautakiwi, Uislamu hautakiwi na dini nyingine. Wakati ambapo ustaarabu wa mwanadamu, hata alipokuwa katika dini za kienyeji, alikuwa hachukui mwanamke kienyeji. Zile dini za kienyeji kama zilikosa vitabu kutoka mbinguni, hazikukosa ubinadamu. Ubinadamu ulikuwepo. Kule kwetu kuna kabila wanaitwa Waasu. Waasu wanajulikana kwamba ndio Wapare, kwa sababu wao hawajitambui kama Wapare, wao ni Waasu. Waasu wana ukoo unaitwa Mzirai.
asili ya ule ukoo Mzirai ni watu waliokuwa kwa lugha ya Kiislamu waliozini, alafu wakatengwa na jamii, wakapelekwa mahala wakawekwa kwamba wasichanganyikane na jamii, ndio ukaitwa ukoo wa Mzirai. Haya ukienda kwa Wanyaturu utayakuta, kwa Warangi utayakuta, na makabila ya huku, kwamba ilikuwa mtu hawezi kuchukua mwanamke tu ikatambulika bwana, lazima watu waitwe, waalikwe, watambue rasmi kwamba huyu ni mke wa huyu, kwa sababu ubinadamu ulikuwa na nafasi, na kama hakuna ubinadamu kinachobaki ni uhayawani. Sasa ikiwa dunia inatufunza kwamba hapa tulipofikia tunahitajia uhuru wa mtu kutumia maungo yake anavyotaka, na tumefundishwa kwamba mwanadamu alipoanza kustaarabika alianza kuvaa nguo, akaanza kuvaa nguo za ngozi, za magome ya miti, za majani, za nyasi, na kila anapovaa zaidi mwanadamu ndivyo anavyokuwa mwanadamu zaidi, ndivyo anavyostaarabika zaidi. Swali, kwa nini mwanadamu sasa anavua nguo? Mwanadamu sasa anaendelea kuvua nguo, sio? Itafikia mahala zile nguo ndogo ndo zitabaki, na atatembea hakuna atakayeshangaa, kwa sababu tunaamini kuhusu uhuru. Kuna maeneo duniani sasa hivi ukiingia pale kwenye anasa na ile starehe unavua nguo zako zote. Kule watu wote ni sare, full suit, hawana nguo, na huo ni uhuru nao. Ndio maana leo hii kuna kitu kinachoitwa sexual tourism, utalii wa ngono. Na hauko mbali, katizameni Malindi hapa kwetu, katizameni kule Tanzania, ukanda wa pwani wa Waswahili wa Waislamu, utalii wa ngono namna ambavyo umeshamiri. Na wewe Mswahili unafurahia sana mzungu akija akikuchekea akikuchukua, kumbe yeye hajaja kuangalia swala wala tembo wala wanyama, yeye amekuja kustarehe na watu aina mbalimbali. Na sisi Waislamu na Waafrika na pengine hata Wakristo tumebaki kuwa tunaita ni waongoza watalii, lakini ukweli hawa ni wengine, ni makuadi wa kuhakikisha wale watalii wanapata huduma zao, hasa katika ukanda wetu wa pwani, ambapo Mswahili alikuwa akiishi pwani, anavua samaki, anarudi nyumbani, anashusha madafu, anauza nazi zake. Sasa pamechafuka, kuna watu wanatembea uchi, hauwezi kulea watoto wako. Lakini kigezo nini? Uhuru. Na ndio hiyo sexual tourism, utalii wa ngono. Na sasa kwa ajili Wakristo wanatumia lugha kubatiza, kuyabatiza maneno, kuyapa hadhi. Sasa hawa watu ambao Mswahili akiwaita majina yake ni majina yenye kinyaa, anamuita kahaba, anamuita malaya ni neno chafu hili na kinyaa. Mtu akikuita kahaba amekutukana, kuita malaya amekutukana. Sasa dunia inaona kwamba kumuita mtu namna ile ni kama vile umemnyima haki zake, kwa sababu anachokifanya yeye ni haki yake. Kwa hivyo ile inaitwa sasa, wale wanaitwa ni sexual workers. Unajua ukishasema workers maana yake nini katika dunia tunayoishi? Akishakuwa ni mfanyakazi, lazima tuende sasa katika haki za mfanyakazi. Akishakuwa ni mfanyakazi rasmi, kuna haki za mfanyakazi. Kumuita wewe ni malaya ni kumtukana, yeye ni katika sexual workers, wako kazini. Na niliona taarifa fulani nikisoma inasema kazi hii ni nzuri kwa sababu haina ubaguzi wa msomi na asiyekuwa msomi. Yaani wote wana bidhaa ya kuuza. Lakini kigezo nini? Uhuru. Tunaposafiri na hao mabwana kupigania uhuru, tujue kwamba malengo ni tofauti, safari zetu ni tofauti, na istilahi hizi zinatumika kwa ajili ya kuingilia uhuru wa mtu, sio kwa ajili ya kumpa mtu uhuru. Na mifano iko mingi tangu uhuru wa mwanamke katika mapinduzi ya viwanda kule Ulaya.
Ndio utaona sasa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumeshindwa kujua adui yetu halisi nani. Tunapambana wenyewe kwa wenyewe, lakini kumbe kuna adui wa ubinadamu ambaye ingepasa Muislamu na asiyekuwa Muislamu washikamane wote kwa pamoja kupambana naye. Hata uhuru kwa maana ya demokrasia hii ya vyama vingi ni katika funguo za kufungua milango ya nchi zetu, jambo ambalo sasa hivi wewe ukishakosewa wanakwenda kushtaki kule, na wao wanakuja kama wasuluhishi, lakini umewafungulia mlango wa kuingia. Na unapokataa wewe kutekeleza matakwa yao, wanamchochea yule wa pembeni kwamba nyanyuka, tutakusapoti upambane. Ule uhuru wa kuchagua kiongozi tunayemtaka ni moja katika njia za hawa mabwana kuingia katika nchi zetu. Wakishaingia hasalimiki Mkristo, hasalimiki Muislamu. Hivi tunaamini kwamba mabepari wanawapenda sana Waafrika, wanawapenda sana Wakristo. Ubepari ulipoibuka kule Ulaya ilikuwa dhidi ya Ukristo. Mapinduzi ya Ufaransa yalikuwa dhidi ya Wakristo Makatoliki, na shiari yao ilikuwa